Customer, hii unaonaje? Just imagine this sound system in your house. Yani hii ni kitu moja hatari. Hii ukinunua umemaliza hiyo shughuli na imagine. Unaweza lipia pole pole na flex pay hapa pata. Na kama bado hujatufollow, make sure you follow us for more updates. Imagine utakuwa unapata video deadly deadly kama hii. Na offers moto moto. So this is a Hisense sound system. Model number ni HA650 na watts ni 800 watts. Hivi ndio inakaa, kale inakuja ikiwa black. Na iko na hizo speaker tatu vile unaona. Na hii system na kuambia ni hatari. The sound is very clear, a perfect sound, a good quality sound. This sound system pia ina support Bluetooth na FM. It's available at only 35,499 bob. Lakini kumbuka kama hauna hiyo pesa yote, unaweza lipia pole pole at zero interest na FlexPay. It's available at Patterson. This is one of our main stores in Nairobi CBD. Ile deposit unaweza ekelea kidogo kabisa ni 500 shillings na hiyo nyingine unamalizia in 3 months, that is 90 days. Na ukimaliza ndio utaletewa ama unaweza kujia kwa store yetu hapa Patterson. Location ni Ronald Geller Street, RNG Plaza, 6th floor. Ukikuja hapa utashughulikiwa vilivyo.